Siku ya ngapi? Siku ya pili. Bado tunaongea juu ya nini? Juu ya kioo. Kio. Na sio kioo, tunaongea kuhusiana na Impala Glass. Kioo ni? Impala. Kioo ni? Impala. Now, today we are doing something a bit different. Ndio. Kwa sababu hii bado ni Jenga na Alex na Jalas. Na siku ambayo tulikuwa hapa mara ya mwisho, tulikuwa tunajiuliza, kama Impala wanaweza tengeneza kioo za nyumba, ndio. Je, wanaweza tengeneza za gari? Na tukaambiwa kwamba kioo za gari ndio kila kitu. It does not matter ni gari gani, by the way. Ukikuja hapa wanaweza kutailor make kioo ifit katika gari yako. That is a possibility ndani ya Impala Glass. Of course, yes, kuna wakati labda polisi amekusimamisha, kioo iko cracked, unashangaa itakuwa namna gani, unakuja wapi? Impala Glass. Unafika kuna ka accident, sijui nini, unakuja wapi? Impala Glass. Boda boda amekuja vibaya, amekugonga, wapi? Impala Glass. Leo tutakuwa tunamuongelesha msichana mmoja ambaye anafanya kazi hapa. This is the Impala Glass Automotive Division. Yani kioo za gari zote. Usikuwa unangoja ati yo tuta usihangaike. Ati tuta na usibatishe pia, by the way. Ati tuta import kioo nini, unajua sasa zingine pia kuna mechanic wanakuambia hii yako itachukua 3 weeks. Hii manake tunaitoa Dubai. Ama yako hii ni ya Ujerumani direct. Kumbe amekuja tu hapa. Amekuja hapa Impala. Ati hii ni Mercedes. Hii itatupatia tabu. Hii kuipata tu kwanza ni tabu sana. Tupe kama 3 months. Hey. Kumbe ameshakuja hapa Impala, ameichukua, ameweka kwake nyumbani. Kabisa. No. Ikifanyika hivyo unamwambia tu usijali, mambo ya kioo nitashughulika, kwa sababu nitaenda wapi? Impala Glasses. Karibu sana mrembo. How are you doing? I am fine, thank you. Unaitwa nani mama? Naitwa Phoebe Bochaberry, nafanya Impala Glass Automotive Division. Yes. Hapa tuseme, unajua sisi tunaambia watu tu mambo ya makio ya gari na tujui. Ni windscreen za mlango nini ama gani zinafanya external roof ama Tuko na vioo aina tatu. Okay. Kuna windscreen. Windscreen. Windscreen zetu zinatengenezwa na vioo mbili kushikanishwa pamoja with a special interlayer katikati. And all of this inapea our windscreen some its qualities of strength, its qualities of clarity, and its quality of precision, in the sense of we consider African roads. Right. So our infrastructure, we don't want to give people something that will eventually be harmful to them during transportation. So windscreen zetu, kuna front windscreen, kuna rear windscreen, na kuna roof glass. Hizo ndio tunatumia laminated glass kutengeneza. Roof glass si windscreen, lakini pia hiyo tunatumia laminated glass. Very, very nice. So me consider weather ya Africa, me consider weather ya Africa. We even have solar windscreens. All right. Now those solar windscreens in a prevent UV light from hitting you and excessive sun from coming into your car, which makes it very comfortable. We don't always have to use air conditioner kupunguza joto mingi kwa gari. Yes. Yeah. The solar windscreen can also do that. Inaitwa solar windscreen. Solar windscreen. Wow. Na nikwambia upate solar windscreen au. Anataka achomeke na jua. Huyo ndio uchomu na jua. Uchomu na jua. Uogopi cancer, UV rays, you are good to go. Wow. Yes. Wow. Aina yetu ya pili ya vioo ni door glasses. Hebu kuja door glasses. Hapa ni vizuri niwaonyeshe. Hizi ndizo side windows. Kuna door glass, kuna vent glass, kuna hii side fix, na okay, hii pia haina, but kuna cabin glasses. Okay. Tunatengeneza tukitumia toughened glass. Okay. Toughened glass goes under a heating process that makes the glass very resistant to breakage. And if it breaks, it doesn't break in large pieces that will be harmful to people inside the car. Uh-huh. It breaks in small harmless particles, ensuring safety of the people inside the car. Wow. So hata ukipatwa na umepita dandoro umesahau ukagongewa hivi kio, haita kuumiza. Very good. Okay. Will be very safe and secure. Wow. Kumbe ile gari yako ile venye ilipasuka haikuwa hii. Ilikuwa umezua ordinary glass. Upewa tafe. Huyu alikuwa ametumia kio kabisa ya kujiona hii. Ya kujiangalia. By the way, mko nayo hiyo? Hiyo tuko nayo, tunauza pia mirrors. Oh, anafungua kinyozi. Including side mirror. Hata side mirror tunauza. Side mirrors pia ziko. The thing I like about automotive division here in Impala Glass, ni kwamba mmeangalia safety, mmeangalia pia mambo ya UV protection pale, masuala ya kiafya, na pia kuna strength pale. Ile barabara mbaya, we have also considered that. Cha gari inatetemeka, inaangusha kioo. We ensure that you do not get harmed with that. Wow.
Which is the most kio yenye watu wengi wanakujia hapa? Watu wengi wanakujia windscreen. Windscreen. Na kuna vio zingine ni fast moving na zingine ni slow moving. So mara nyingi fast moving we ensure ziko ndio watu wakikuja wasikose. But now we have these models, new models and vintage cars. Alright. Those ones a client has to come, we custom make it according to the glass and ensure they get the right glass that they need. Wow. So let me ask you, it does not matter the car I'm driving. If I can come here today, nataka windscreen, you will do something. Ata ukileta Lamborghini Kenya sahi, we can make your windscreen. Wow. You just have to bring the car and we can do the measurements. Right. Now, the other types of glasses that we have need bodybuilders, mabasi. We supply to big bus nini manufacturers. Kama Msamaria Mwema, Isuzu, Eldoret Express, Toyota, Toyota Kenya. We supply to those big bus manufacturers. So they, mostly they send us their measurements or they bring their cars here and we make the glasses for them. Alright. But now the main thing in Yamujapata Kutuhusu is the reachability. We have this shop in industrial area and we have one in Kirinyaga Road. So bado ni Impala kabisa. Bado ni Impala kabisa. And whatever is stocked there, we have to make it from here and ipeleke pale. So with the Kirinyaga Road, it's very easy for town customers and people who are from Westlands and huko. But now kuna hizi za we also supply to up country. But we are Embu Nyeri and we also supply to Eastern Africa. Wow. So definitely these are some of the windscreens zenye ziko. Hii nakani ya Subaru. Unajua vijana wa Subaru. Vijana wa Subaru mnapenda kupasua vio sana. Alafu hii hapa. Wow. Hii ni ya gari gani hii? Usually, for identification purposes, especially if someone is new, we put stickers here. So kama hii ni ya Toyota Levin. Toyota Levin. Sasa ukikuja upatiwe kiono, uone pia sticker yake haimatch, unaweza sema hii kio umenipatia sio hiyo. Sio ya Impala pia. Alafu hii hapa. Kuna vile tunaweza jua kio ya Impala ni gani? Kuna vile mnaweza jua. Kio yote ya Impala. Ndio hii hapa. Ndio hiyo. Pale chini. Unaona hapa chini? Tunajua nafatanaga na mtu amebeba kio kwa bodaboda hivi. In all honesty, that's how much people trust our product. So that is a plus for us. But transportation, especially for our upcountry clients, we do help them. We do organize transportation for them. We have some trucks here. We help deliver to our clients. Ameshikilia hivi na nikio ya V8. Na nikio ya V8. So if you are looking for windscreens, side fix, anything about your automotive, mtu asiwahi kukudanganya. Kio zote ziko hapa Impala Glass Automotive Division. Now guys, this is the best thing that I've ever had. Unajua ile unapodanganywa tio kio yako inatoka wapi wapi wapi. We have these things here and definitely the people who are giving you 100% glass solutions. Umesikia? Na ikiwa ni ya gari, windscreen, side mirror, side fake, paka huku nyuma, sunroof, kila kitu ni Impala Automotive Division. Kumesikia, kuna duka yao Kirinyaga na kuna hii hapa. Kabisa. Na sasa unasikia hao ndio wanasupply yuko Isuzu, yuko Toyota. Mabasi yuko dini, basi zote wanasupply. Sasa gari yako, leta tu tegedezewe. Iwezi kwa shida. This is Jenga na Alex Najala. Thank you so much. Asante sana. Thank you.